Mambo baby. Nimekumiss jamani. Utakuja lini kunitembelea? Ah jamani, yani mimi natamani yani kuja kuishi na wewe. Yani korazi niache shule kwa sababu yako baby. Ndio mimi ni mwanafunzi lakini naweza nikaacha shule kwa sababu yako. Shule ya nini baby? Nataka niache shule kwa sababu yako. Mimi napenda. Sasa mimi shule ya nini? Nishakuwa shule ya nini? Ah, bwana nataka kusoma. Eh, nataka nije kuishi na wewe. Wewe hapo unaongea na nani? Maana nasikia shule ya nini unataka kuacha shule, sijui unataka kufanya nini? Kwa nini? Unaongea na rafiki yangu tu. Ah, rafiki yako ndio useme habari ya shule ya nini unataka kuacha shule kwa sababu ya rafiki wewe? Labda umesikia vibaya. Nisikia sema hivyo. Sikiliza, mimi ni mtu mzima sana, nilikula chumvi lakini sio chumvi ninauza dukani. Umeelewa? Wewe unamaanisha yako umeshaanza mchezo ya kuonyesha watu nani pipi? Hapana. Sasa mimi nataka nione nao wewe paka pale kwa shangazi yako, maana shangazi yako yuko pale anakula chungwa tu. Alafu huku unaongea na nani na wanaume? Hebu twende. Kwanza hiyo simu ilete. Twende hivi. Sio kweli, nimesikia vibaya. Sikiliza nikwambie kitu. Sijasikia vibaya. Mimi tokea muda mrefu na kanyuma yako na kusikiliza tu shule ya nini, shule ya nini. Huku ngata vidole simu na nini. Unasema uko radhi kuacha shule. Mimi natumia hela yangu kubwa sana kukusomesha wewe, lakini wewe unaleta sasa mambo yako ya kuni. Bwana, sio kweli yangu. Hebu twende bwana, twende. Wewe wazazi wako wote bwana wameondoka duniani, halafu wewe unaleta nani? Hebu kaa hapo katikati hapo. Sasa wao nakaa hapo na kula chumba, afu huyu bibi huyu amekaa kule anaongea na simu na wanaume. Sawa? Anasema shule ya nini, inamaanisha kwamba anataka kuacha shule. Anataka kuacha shule? Anataka kuacha shule kwa ajili ya wanaume. Eh. Tutuambie vizuri, wewe wanaume ni nani? Shangazi, msijiongee na mwanaume. Mimi nimeongea na wanafunzi. Hapo amekuona. Tulikuwa tunataniana tu na shangazi. Huo sio utani. Utani kwenye masuala ya shule ni vitu viwili tofauti. Tulikuwa tunataniana tu shangazi. Hapana, wewe tunaomba hiyo simu. Hii simu hii hapa, asikamate hii simu, sikiliza. Hii simu hii tumtafuta huyo kijana. Eh, kwa hiyo namba. Shangazi huyu kijana. Sikiliza. Ile tueleze. Sikiliza. Unajua huyu alikuja hapa kijijini kwa ajili ya sisi tumlee kwa sababu ya